السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دوا مسيو بين كوم دابيتود لو تيوا نيجي لا ديسي مانا باف نا واكومورو واكومورو وفاشتو تيان تسكرنا يليوا إسا نستاها موتو أو وانتو وحي ريزي سوسيو ونبي تانيليوي أو وانيليدي أتانيليوي مانا فاشتو vraiment tsikina ileo mbeli zany hoany wa komoro ya patana me maure ya handa wa mukia wa ngazi cha wa urongo kwamba maure iyo ya komoro na wasinjo ha usuri amba kakila shiswa ina madina maili mayote maure en juin Nzuani, Mwili, Mwali, Ngazija, Komoro. Safi, wamukia wangajia ukalawa urungwa mba maore iyo ya Komoro. Safi, shtu tsikina hilewa. Walewa, tsikina hilewa. Kauliyo mwekama hirongwa. Safeti ya vani mwambi namba ustara wanyu na ujanja wanyu na uwizi wanyu na urazi wanyu woka ushindu lea wasu wa maure na ukrimu wanyu woka ushindu lea wasu wa maure wasikaradzea tabi ya murizo mfaranza karlea na tabi ya murizo welewa safi wakubali mwale na tabi ya murizo ni wanzwani na wamwali sikina pa mwenye lugha nzuri wa Komoro yudi hana ya vili uvashitu tena sikina ilewa wa Komoro nsa mnambibi sikina ilewa au mnili nte maana shitu yo vremae isi mpasu wa shitu wa swafi sikina ilewa wa Komoro wanyo Komoro wangazija na wanyo wanzwani na wamwali washitu muivisa harima intia tu ya shimaore au harima intia tu ya shimaore au maore hatu wogo zapardukia mahima mwala wankeme au mwafanya manifestasyon Faransa mlio, Larenyo mlio, Afriki mlio kakila vano mdiyo au maureho mdiyo zapato na shtiyo mahima mala mavareni mala wazinkene nili hivi mahiripasulia magwanani mahiripasulia mazibisi zatu wahirifunzia magazi zatu wahirifunzia nyumba zatu wano wahikuma zibisi zatu wahiritinza maukuna mitana wahihula wana watu harima zilisi na zikoleshi Wasu wa maori kara parjo munani Mwahima Mwalatakini Mwashuka mavarini marungwamba No Iyo tsiyaki kakula zimu wa maoro Frando watongo mordeyo Hayri maishisiwa yao Au hayri maishisiwa yao Kara parjo na shuchi wasu wa maori Di ontoshuko mavarini di wavi Di madomane atuashi maori Na wasi wa maori Di shukao mavarini Reelawa zikeme rei mambia mfaranzu ambazo tsia kizu viro wa maure. Ata finalima mfaranzu ariyeli wa zikeme zatu. Ajama izite na muda norima iziu ambazo pia zuna zunguwa huu nizifangishi wa maure. Muta ali murimani sena mfaranzu. Rungu amba mfaranzu madari leimu wana wawi. Yakulazi muriba uwe biu wana wasi wala kusitia rima ifadu choka yonzibura ulawi. Wanewa. Mustamba ari rongwe na mei rumtowe, rungu ngebio. Bafudu mtoparao nafasi, ari moshuke maori katema vinda na lumatamani. Mwishu mringi nzi hatu anotaj, muda lumaringa nzwa ni mwali anotaj. Wanyo nga sija. Walewa, mringi strategizo,
makupuse wanawani au msipuse wanawani wezifanya tebeza pio mauri pari rumindi mfaraza na wasi rahashiri sijua pia strategi zani mana wangiti mapotisi narina wasi uliwa wasi mapotisi mabuli narina wanyo sijua nyingi narinazo uliwa au sijua nyingi narinazo mzijua ruwatu zi tia zuma daru mazifenetriza tu uliwa milango zatu zitia lakili nyingi yini si renforce the security ya zi nyumba zatu na ulewa zingeme ta mfaransa ni maizi zingeme zatu ajato wa decision amba ya kula zi majabaru wao walio haruma zi bidonville walio haruma nyumba za dubutulizo ya kula zi mwaleo haruma zi nyumba za dubutulizo mana akozi ya wao waisho haruma nyumba za dubutulizo walio na maisha maziro mauri ni wana wao wafanyo tabia mordezo walewa na nyumba za dubutuliza uzu kawazi kasaru mazuti zanzara za wala kasaru mazanzara za mizu zanzara za sirkali na zanzara za wamauri liwo faranza rugwa mbapo ya kulazimu nyo watulu wa rumazimu mbaso mbaso sikumuli nikashanza ya mauri mauri apare shanza ya hai nikazanza za sirkali sirkali apare shanza ya hai awahi zi nyumbaboli zi lotisma wa waliona sejuru wa jina waliona sejuru wapari wengi waokasi na sejuru wavahidziwe waregie Komoro comme d'habitude muda luzifanyishao pia leo wanyu wangasicha wa Komoro wa Komoro wangasicha na wanzoni na wamwali tugweka ya mjiviani mwishuko pia mavareni au msilawa zinkema rimazosio mutamu shuke pardon mutamu shuke pia ni mavareni msila wana nkemi haruma zi ususiu ambazo mfaranta zifanyo yuti haki asi inzi ya wakomoru haruma ishi siwa yao mwelewa safi vavu yuti haki na wanyu mlio mawari kakulazimu alawa mwelewa yende mlawozi kemuzongo safi wamitsumilwa nireka wamba mauritsi yan nireka wamba wasikaraka van pamoja na wangira renga independence se vudi ra jivura bifando shiro referendum referendum mu ifangilwa il par il wani mukubali msenga independence wasir kubala mba kana mfaransa comme d'habitude mara jima isankin nawai wele mkubali ata makatumenda una suzini mwende mavele katibalanyi mafanyi majivele huu majivele huu hapa msenga independence mwende mutia na ishiswa ya maori ikawa mba kayaka ya vote amba ita independence vavu madomane wa ulemi ngu kami uka wa maizi pieji kamba ni mwai mfanya mfaranta mwa wafanya yu na wawo madomane wa ulemi ngu kami kwa wa maizi wasini mfaranta wa ahidza muna rungwa mba no tide kalte tungozo zafanyisi ya mauri kafta mtu moja ata mvuliki ulewa wawo pia madumana ulemengu pia wambani haki lewanyu mana kawaka wala kawajua halu wantua fikiana halu mama suwamani ya Komo au waka fikiana wakatizo kawajua mfaranta mula zikima mba no tide katezu wanyo wafikiana wakata wazishua wano liha wastu arabu wa mfaranta abloki independasya nyo kaisi ushu wala kaisi utini ya omilio ni katejeje kakubali asinya amba ntini na kai kolonize tiva uhuru wayo itujua ijile yu mwenyewe kasinya wabu tambu zinjaka kamsifi kamsinyama kamsibiha kamsilatia mugawa nyama yantingo mwaila wazinkemezanyo madomana ule mingu kamili wasumbani haki me kawashinda wamuindi ya mfaranta na wanyo mana kawaparasi nyatwiri yae tambu ingia mwanao
bavu ya baki tini ni huyu madamana wa ulimengu wa mambia mfana za basinya au referendum na inekezi wa vasa vwe independence ni kaisifi wala kaisinyama be mzata musaidiwa anakanda isinya turi ya mfana za uli na mfana za basi ya makatuzi wa sinya vavo harama katiba lo amlibere na mbamrengi independence alibere mana rogoto fanye referendum wa atsaha wala wala bavaya mlibere be kasinya harama matamana olimengu kamili amba amlibere amlibere ngule harama mapapie wale wa be amlibere na harama mapapio hanyo bi harima aliko harima ni madomana olimi ngu kamili kamlibere kakira sinya abo tangu igia kamu ule wananya safi ya kamu sila wazi kema ba maore ya nyu mana mwiti hawizi madomana olimi ngu asikubali mfaranza iru ngu amba aha maore iti ya nyu madomana olimi ngu kawasikubali wala kawakubali wala wakubali isa kawasikubali sikira mbuna hili wana wafandi wa mfaranza madomana ulimengu wakubali mba maureyo ya mfaranza kawasikubali tena mba maureyo ya mfaranza manari mama papia lina zili mwafanya mwangia Murunga ba maswa yu manne. Le faranza alibere. Hantambo na uchanja na ujinga na upepe. Hara malibaruwa likatiba lanyi malifinga na sunzi. Madumana ulime nguwa kubali. Mba maure yanyu. Isa waja wa hara yati na ba maure yati yanyu maana. Mta kamkoloni zeni. Kamlibere ni kasinya. Mba akubali. Angule mengu takiyama ambano uhuru wanyu tujua mjileye. Sinyatureka hivo. Manangu izinjeu. Mnaswara. Anungwamba. Kauli. Yo veu hatumuri uvamba. Misinyature. Yo baki. Safi ili ibakiwo. Yenye sedona kakila mtatusha o. Amba jurenga doma na wansi harima inasuzwini isinyaturile ayoni amba kweli mliberwa na mfaranza isinyaturile kaivo wafo independasya nyu yatini ya indikape isenda na meni mtaivinga hatu na meni yudi mataka msina tindi za mtana wala uku mana mtamtikani Haindi kape. Maswamara yuweza mtu aluna bala atike. Mtu haindi kape. Kashirutika maswa nyu maragona ya. Walewa. Safi. Maswa ya nyu ya vingu akakila hiya wawu. Haindi kape da hiya wa ya vingu wa maswa ya nyu na wanyu maushu. Amtikini. Atikia maswa ya nyu na wanyu maraya maushu. Haindi kape. Mtu shina mwende tamu asili, shamea. Atunda tatu paravano, wa hindi kapebe. Atujeleza, imidwe ilikia. Mwende leutu imidwe ilikia. Msila wazi, kene. Walewa. Rangu mine msasusati kenzi kakila yo wawa stika. Na wa hindi kapi asana taparanzi yani. Atujeleza umutu. Atujeleza umutu. Walewa, wala kama wasili vano, makulazi mwende. Mwende mastere hii. Kama shinda mawasili. Tiyo mbiyo zangu pia msilinga kwasa kwasa. Muzungwe maori. Mende mazungwe masterei. Manda doma nanka shinda mfinga nkama dama para masterei. Ikamba dama mbiya namba vahani ya liyo mwendo maya rengi kashinda. Kashinda vinga tanda mwesidzanu vana mambiya namba vwa masterei. Asu mfinga na andri mwende oho. Mwende mapari masterei kashinda. Mano hindi kapiana mwende. Kashinda. Safi. Wana nyawa kuburu. Que me saiu, que me saiu, que dizer.
Kuelewa? Sio kile kitu. Na wasitina wa mauri, ruma hizi namba. Putika nyuma kama ivinga, mbiliza wanawanyu na wasi wa mauri. Wasitrashi unawanyu. Mafaranta na komuru, suangalo. Na mwaonde, na mwaonde. Na mwatinti, na wavutia makazi zao, na watia moru nyumba zao, na watia moru magari yao, na ukuma bisi zao. Na ula wanaoma likodi, na watinta wa mauru wa mafarini, maukuna mitana. Na mfanyi zuma fita na watama ntapaka. Wawin faranta uru jiru warengi. Yani putikeni mkamu ivutu ni mbilisa wana wangu wa msaidini. Mana mula wazikeme tamge mwala, jame kafisikili togo. Na wasi, mwamori ramaki, ini usimu kontroleni. Non ungani pas à pas non asuma putise mabuli na bwana baba cela tous ceux qui mes enfants cela tous ceux qui mes enfants non menace tafrement faraza maison attention ku bandi ya madoma na wafaranza wakai prepare da madoma na wanyowa kumuru amba wa maori kawatoja hanyo paka Rijelize maori, rijelize mwana mpavi. Mwatinze na uwaula tawa tu reklami amba no, na simba uwa mfaranza. Vuka tu mtu pare maori. Nero, bandi ya madomana wanyu, na bandi ya madomana yanyu, au ya madomana yanyu, komplu wakai prepari wawu na bandi ya madomana, wa faranza. Ikawa mba, mtaziska zwashia, ya patana na maure na kumo ankiza uskazwashia warungwa manachili jemulia mana pavi maure wanyo wa warantri physiquement na waunda tawa maure watu la ankiya matu ngamba hee burana rubohi mfaranza vavu wanyo wa kumuru mtupara ya maure na wasu wa maure rimezi putiki ya shifaranza rimezi na putiki ya nyo wale wa ramaki hini putiki ya tulune itini Ata mfaranza maizi amba wasi rashu na wai, isa rashu na wani. Rungu wa amba, muru wa amba, kamti jimbaini madatu katituwa rima viduti, rungu wa amba. Wasi kasi na problemu. Mashitakatu kasi na wani tuwa kumuru. Ya wani na mfaranza. Manuwasi karapanzo kana wani. Mwida kamti amrengana uwa jatangani sana wasi. Istari jui, mana tinima katari tangani sana vramuja na wani. Wale wa. Liwo. Ajurujiliza unawanyu, wala wasikaraka kubali rakana wanyu. Mana tini, istari shui mana. Istari shui mana. Mana rifanya referendum ili par ili. Leo bandia maputisi wa Faransa na wa Komoro. Watawa warijue roli, yenu watari manipile kalite. Olewa, warenge magidi, nasti magidi. Ramso zla zinkeme. Meriza mfaranza. Ambanika kusaka na aswa maori. Birilishe vana wakarpara. Uripara weke. Birilishe weke. Buse tanganise na wanyawa. Non karivente. Mfaranza aswa maizi. Ambawasra hashiri. Chili waja atua programu nzuri. Na programio. Wanyu. Nimoe prepare. Programu ifanyishe maore. Wanyo wa kumuru. Walewa, safi, siyava ni mambia wa kumuru amba wasila hashi. Kamu sila wazikeme, mtujua mlewa wazikeme zani. Kavasi problem, wasu wa maore hashi. Resumunga ni paza pa. Wanyo wa kumuru, wasila hashi. Wala karna sukutu mjili zaliyo. Tujua mshikima thani mlewa wazikeme zani. Wasomori hizo problems hizi, zokemezanyo wanyo na mfaranza. Wala, bizo tikemezanyo wanyo na wasi. Tio taliwo, tono mana ya mbole ya hiwoba koko, arongwa mba maori, yu ya Komoro, mwizi mgu da arongwa. Wano, ya ni mbongwa zitambu, na ubebe, na ugedze, na ujinga tamisu, ujinga wanyo, mwisha mbongu tena mwizi mgu hari. Amba ushinga huo mwezi mungu daurongwa na mwezi mungu yetimishinga. Wala, mwisha mwumrenge mwezi mungu, mwisha mwumtiyari mwa ushinga wanyo. Wala, amba maori mzuwani mwalinga zicha,
yote si moja. Wala wasi karlua karla gwa lwa moja, wasu ilu analua. Welewa. Wala wasi Afrikia tukala moja na wanyu, bikila mtalawa na Afrikia imbali. Wala utamadun watu timoja na wanyu, bikila mna utamadun wanyu. Yartanganisa di idini yeshu, sima mdi yartanganisa. Ntujan rungu tina mba yartanganisa na wanyu, di msahafu. Nana kakila meislamu warma ulimengun vanwaliu, kakila meislamu wawo wananya, au meislamu pia wawo wananya. Bitu ni maori na kumuru tu, wala wa kumuru, safi. Tiyaba nambia wananya mba, mtaifanya kosa, mtu kubala mba fanya kosa. Bitu wafanyi kosa, wala kustawa kubala mba ufanya kosa, wanda minrutini, watahamu sama, wademande eskwizi. Ni utambo wa mkuguru, basi, wewe una mtu na mayu, wa mtu mjiko, mtu wa mweka usfanyazi. Lugiti. Welewa, safi wanyonga njaa, wanyuru miogezi na ushinga na ubebe, welewa. Mamutambali, wanzona wa mwali ya matu, wanyundu renga makoti mujitia na kravati, ali makoti na kravati na mukase uli. Lugiti ushinga wanyu na ugezi wanyu, no. Utu wa ujita ujinga wani na ugezi wani na uwanzoni na wamwalibi wa suwa maore wa sirahashir na wani sarsumusu wani pia katizani ula wananya leo mpwisi wana wani wafanya ntongo tinduzuri maore kama sumu tumashu kama veri mwala wakime ambayo tiyaki vizviro wa maore mwuruwa danyuzi ataliuvu watu wana wani watatuli kakila majawajabaru watatu la vingu wanyo pia nyumlawa msilawazi nkema mba maore wa wapio mantu kama hea avavu mangudana mashu kama vareni Mangulizana, rangu faranta takomoru, tamauri, tantisashadia pia, mwashuka mafaremi, matamsoma hawa maure. Mbovu kamba wana wanyu wafanya uzo maure. Mwambia na wana wanyu walisha stambu murdizo maure. Uo maure wanadamu ome islamu muru wanyu, mati kama sumutu mwashuka mafaremi mafaranta umurde. Bi msilama kemi amba, nuwa wa maure, tungu waifanya, watu wa majabaruwa wamba wasuwauli, yuti yaki, narushuka mafaremi, rungu wamba yuti yaki, vavonyi islamu. Sumtisa na nyoku mwovu ni mesilamu. Sofi, na mshu ushinga tafadhali. Welewa. Nirangu ya kushivida tamatisi tukiza na ushinga kamba ni mluna harumazi servo zanyo. Welewa nanya Sofi na mshuwa minikatu. Wanebiti ya wandu kwa isu kwe. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.